siku sasa. Niko fine. Lakini bro bana mimi kuna shida imeniandama sana. Karibu mwaka hivi. Gani unajua bro? Sema wana nyoro kwa malazi. One full year tu tangu jambo. Ah bro, nini mambo ni acha kwani shida ni nini? Yeah bro, sijui ni aje. Kuna venye. Mimi huwa na dozi ndio. Alafu naota atibesha na kuja kuniambia nyaje. Wewe fanye hivi. Ndio nile tunyo. Nyoro. Yeye mimi niko mko asubuhi na kutana na nyara kwa malazi. Sijui ndafanya aje kaka. Cheki niko na kazi. Niko na idea hapa bro kitu tunaweza fanya sawa? Sawa. Na usikize vizuri na ufanye kile kitu nitakwambia sawa? Tutakuwa tumesaidia. Sasa muone leo ukienda kulala, si ndio? Make sure hujakunywa. Hujakunywa maji mingi sawa? Sawa. Ama usikunywe chai. Alafu ukienda kulala huyo mkeme anakutaka kukuambia ati muende mnyore naye. Kwambia ati twende tunyore. Wewe msho kisha nyora sawa? Ukimwambia tiba hautanyora kwa beta sawa bro? Unaenda kufanya tiba alafu itakuwa imeisha. Kazi rahisi hiyo sawa? Sawa. Acha mimi nitaka chapa chapa haki. Wewe chapa tu. Alafu unaendaje jana bro? Bro bana mimi bado niambie nifanye. Alafu sasa venye alikuja kuniambia ndio tunyore simkamwambia nishanywa. Kamwambia tu vizuri. Sasa kaniambia twende tukuku. Alafu nini hapa nimemwambia aje? Bwana mimi sikumwambia kitu. Niamuka asubuhi nikapata nishanywa. Sasa tupo pale.